Nadi matai. Baba's new shop. Jani goragi itu. Unaona rosigiro. Ukirika jaribu toka kiki umechoza kibwira haha baba. Nashanga. Ukiza hapa bena hundi kuihega. Kuna piga milo sioni. Mahala sura pia ya mwenye nanyola kinyozi unamchukua sura. Hii ni new Baba's. New Baba's shop. Sasa hozi rafa anaenda mjini. Chapeko tsini alafu chapeko zile Usiwiri. Ni ngo wa kwanza huko. Achana na mimi. Ndio kana utumia hata vibaya. Stopisha urudi huko nyuma uchukue mambo shika namna hii alafu waweka hapa enda nao wanyoa. Hii kinyozi yetu kichwa 250. Na chini tonyoa na 550. Karibuni mafansi wetu. Mcomment mtuambie tujua kunyoa ama hatujui. Nanyoa mavuzi ya mkundu. Amnyoa chinja fulani huyo ya kipolisi huyu jamaa. Akifika kazi ya ng'oe, yani aulizo ulinyolewa na nani? Popote pale ulipo ukinibook mimi naja nikunyoe. Vijembe ni viwili tu. Cha tatu ni wewe mwenyewe. Lakini vijembe ni viwili hata kama una nywele gani. Rastafari tunanyoa na makasi. Rastafari tunanyoa na makasi. Ile makasi ya kukatia nyasi ile ya kwenye garden ndio tunanyolea na nini. Ukipenda hata kupigwa car wash. Car wash bila kupiga car wash ukipenda mambo madogo kwanza hayo. Ya car wash. Hayo ndo mambo madogo haya. Anampiga vash na car wash. Mpiga vash na car wash. Awe mtoto mzuri ama awe handsome boy. Kitu kama hivyo. Kama ni demu, kama ni boy, car wash. Unaweza mweka makaa kwa kichwa. Hii kazi naipenda sana. Hizo sina mimi natumia mkono. Hiyo ndo shida. Mkono. Kijana uko sawa wewe kunyoa na mkono? Kunyoa na mkono niko sawa mimi. Unajua kila kitu nutumia kila ambao ulipewa na Mungu ndio nafanywa. Wembe wa kwanza ndio umeisha. Tutafungua wembe mwingine wa pili. Kwa hivyo hii ni talanta yenye ulipewa na Mungu. Hii ni talanta nilipewa na Mungu. Waonyeshe vile nafungua wembe. Unafungua hivi, ni wembe wa pili. Ukifungua hivi, unafinika hivi alafu unakunja hii karatasi yake. Alafu unaangalia topaz, stainless. Waeka kwa topaz kwa karatasi, stainless waeka kwenye kichana hivi. Narudi kwenye kichwa. Waeleze kabisa jinsi kwenye kichwa. Unafanya hii kazi. Haya. Kijembe kimewekwa sasa hapo tunazipunguza tena manake hapo bado. Nataka nimnyoe mpaka yani rais mwenyewe aniode aseme hebu kijana. Ikulu na kuhitaji ndio ninyoe. Sitaki kutumia mashine mimi nataka kunyolewa na mkono.